Bwana, vipi inakuwaje na leo tuko hapa Kenyatta Avenue, sehemu ambayo Khaligraph Jones anakuwa na launch Galactic Accessories. Na tukiongelea Galactic Accessories, tunaongelea vitu kama headphones, simu, earphones na vitu kama hivyo. Na bwana, hii ni kitu ambacho kitakuwa kubwa sana. Unajua Khaligraph siku zote akiwa kwenye ishu yote lazima itakuwa kubwa. Na hapo bwana, niko na fans kidogo kidogo wa Khaligraph Jones, na bwana tupige nao story, tuone itakuwa vipi. Niaje? Niko poa. Unaitwa nani? Naitwa presenter Malineta. Wewe ndo Malineta? Nuno Malineta sasa mwenyewe sasa. Naona leo umefika hapa kwa ajili ya OG. Leo lazima ningefika juu najua OG ni jina kubwa linajitambulikana. So ni msi akona followers, msi akona jina kubwa. So lazima akitana. Sema akikohoa tunaitika. So unatarajia kitu gani kutoka kitu kama headphones na earphones za Galactic? Unaona inakuwa quality gani? Unajua quality iko, yani type iko mingi sana kwenye market sasa hivi, unaelewa? Kwa hiyo unatarajia zitakuwaje? So mi kwangu ningesema I think zitakuwa poa, zitakuwa na kwa tunaangalia sana ni sauti bila kupea, maybe hizi kuharibu masikio yako kisikiza. Then ujue ka uje mekubali kupartnership na wao, ashaona hii kitu itakuwa poa, juwezi kufanya partnership na kampuni tamfanya jina yake arebeke. So nafikiria hii ni kitu legit, kama unasemanga legit. Unaona? So unasema the charger, the earphones, the Bluetooth speakers, I think zitakuwa poa, because if you want partnership with, to partner with someone, you must have to, the partnership lazima akuwa na deliver kitu. So I think they have come and utakuwa na deliver. I'm just waiting for him nione itakuwa je show kabisa. Apart from Galactic, unasikiliza OG, si ndio? Yeah. Unampendea nini Khaligraph? So mimi sitasema namtambua juu vile umse anajitambua, anajiamini. Ukisema umse anafanya kitu international, like ngoma zake zime international, umse anakufanya performance majuu, like he is pushing the hip hop in Kenya kwenda international, like kwenda majuu, because ukiangalia watu walikuwa compete na wao akina semi kitu, lakini ningesema jina yake, lakini si ati kwa uvumi mbaya, lakini OG amefanya kitu poa kwa music industry. So mnafikiria amesaidia sana kuinua wasi, angalia amekuwa kinua watu, like even if una jina kubwa akifanya collab na wewe at least anakupatia ka push, unaona? So ningesema OG at least amejaribu kusaidia our Kenyan industry. Kabisa kabisa, asante sana kwa time yako Malineta. Yeah, I read, you understand? Yes, bana, ni mafans wake OG hapa Kenyatta Avenue. Labda niendelee kupiga piga na hiyo story hapa, tuone itakuwa vipi. Niaje? Acha nione mwingine hapa itakuwa vipi. Niaje baba? Uko fiti? Niko poa. Niambie. Unaitwa nani? Naitwa Maluki. Unaitwa Maluki? Maluki, yeah. Leo naona umefika hapa kwa OG kwa shughuli ya Khaligraph. Lazima tungefika. Number 1, mimi ni fan mkubwa wa Khaligraph. Number 2 pia si ni content creators, so lazima tungekam. Lazima upate kipindi. Lazima tupate kipindi. Unampendea nini OG? OG ni kozie ni mreal, na the first time nilimit OG kwa around 2012. So alikuwa bado hajaanza, unajua. So kuona hiyo growth yake from then to until now, at least ina iko na inspiration fulani. So at least pia as in kuna inspiration, na pia kuna wakati yake iko tu poa sana. Ndio maana napenda OG. Wana napenda OG. Yeah. Leo na launch Galactic Accessories hapa. Ni kitu gani? Una earphones, headphones, chargers, unajua zipo tofauti, yani type nyingi kwenye market. Unatumai kwamba itakuwa tofauti na ile zingine ambazo ziko tayari? Nimepata experience ya kusikiza headphones zao kidogo na ziko poa, so I'm guessing zitakuwa tofauti na italeta competition kubwa sana kwa market. So unajua itakuwa better, itakuwa fiti. Yes, market ni big, iko na a lot of competition, but unaona vile sasa wameinvest kwa event. Wacha kwa products, kwa event tu pekee ina actual list, wameinvest pia kwa products zao sana. Kwa hiyo umesema ni content creator, watu wa kupata wapi? YouTube naitwa John Maluki, hiyo ni channel yangu. Niko na another channel inaitwa Mundia TV na Fagilia TV. So either Mundia TV, Fagilia TV ama John Maluki. Any of those. Kabisa bana, shukrani sana. Bana, tuko hapa Galactic ambayo iko Kenyatta Avenue. Tunazidi kupiga story na wana hapa ama fans wake Papa Jones ambao wamefika hapa kwa shughuli yake siku ya leo. Alafu hapa nipo na mwana fulani hivi. Labda atuambie anaitwa nani na leo anatarajia kitu gani. Niaje? Poa sana. Anaitwa nani? Jamari. Umefika hapa kwa shughuli ya Khaligraph? Kali. Wewe ni fan yake mkubwa? Fan. Unampendea nini Khaligraph?
Mioni bamba tu venye yako tu kuimba tu sauti akupoa. Iko poa kabisa. Hai na mudanga ka king, king calligraph. Calligraph ndio king. King. Yo. Na leo na launch Galactic hapa. Matarajio yako ni gani? Shughuli itakuwaje? Itakuwa inafana ama? Itakuwa tu nzuri ndio nimekuja kumjumini fan wake. Sasa mimi nashukuru tu. Shukrani sana bana. Fresh. Bana ni hapa anashakumbia Kenyatta Avenue. Shughuli nzima yake Papa Jones. Unaona vile ambavyo kunaendelea na ni shughuli tu ya kuzidi kutengeneza kila kitu hapa. Labda niendelee tu kukuonyesha tu what is happening, what is going on. Bana ndokayo kwa sasa calligraph akifika tumekombata kwa tunapiga naye story pia tuweze kupata maoni yake. Asante sana.